Kinyuli nyulisho aliyekuwa juu na rudi juu. Hello dada Nandi, kwanza habari yako? Ni salama na mzima. Vizuri kama mzima, kuna taarifa tumeziona mtandaoni kuhusu wewe na Alikiba. Yes. Mashabiki zako wanakuuliza kuhusu hili, mbona huwajibu? Sina ta usemi ada. Ah, kumbe huna usemi. Na vipi kuhusu watu wanaosema uwezi kumwacha Bilnasi? Wanaongea pumba. Sasa kama wanaongea pumba, tuwasaidieje hawa watu? Tuwafunze nidhamu. Tuwafunze nidhamu? Bora Alikiba ulivyokuja. Eh, Nandi, una neno lolote la kumwambia Alikiba? Kwa moyo upo mchumba hadi kwenye damu. Ah, kumbe nitakibwe. Huyu Nandi anapendana kumbe na Alikiba. Kweli kabisa majeshi. Sasa Nandi, Bilnasi akilijua hili simtachana na Alikiba? Kumbe Nandi anampenda Alikiba. Kumbe Alikiba ameondoka? Atakuwa ameondoka toka muda. Nandi, una neno lolote la kumwambia Alikiba akusikie huko aliko? Mwanzo nampenda sana. Wewe Nandi mwongo sana. Alikiba ana watu wengi. Je, Alikiba akikwacha itakuwaje? Kiniacha mnizike, mnizike. Sasa wewe inaenda wewe. Alikiba? Yeah. Sio yo, Alikiba. Nandi anasema anakupenda. Je, na wewe unampenda? Nampenda sana. Ah, kumbe. Sasa Nandi, ulikuwa unasema tumwambie kitu gani Bilnasi? Ajue mapema, mapema sana. Ah! Yaani ajue mapema kuhusu wewe na Alikiba? Si mtagombana nyie? Nina ngoma tro. Toba. Kisha. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Unajua nini Mr. Kibwe kuhusu mbosi? Niambie majeshi. Au ngoja nikunongoneze. Siwezi kukubali kabisa. Lazima nimuulize mbosi. Hivi mbosi, ni nani anayekujaga kwako saa 7 ya usiku? Huyo. Kumbe, oya majeshi, mimi nilijua wewe unamdanganya. Oya Mr. Kibwe. Sasa mimi nakudanganyaje? Sasa mboso, huyo mwanamke wako anakunganganiaga kuja saa 7 usiku, wewe anakuonaje? Ananiona mibwege. Anakunaga wewe bwana, wewe utakuwa unatudanganya wewe. Wewe unaonekanika ndio unakuwa unamlazimishaga aje wewe. Ah, ngoja kwanza tumuulize. Zuchu, eti mboso anakuitaga kwake saa ngapi? Saa 7 ya usiku. Umeona sasa mboso? Zuchu, eti mboso huyu anakuita saa 7 ya usiku kwake uende kufanya nini? Nije tuongee. Ah, kumbe. Naijua wewe ni akuita saa 7 ya usiku muende kuongea. Hapa pachafu hivi. Ila mboso rafiki yangu kweli wewe mchafu. Cheki andazi hili mliopoa kwenye maji sijui lina wiki tatu hapa chini mboso. Angalau matatabu yale. Ah, hili kweli hatari. Hivi ndio unasema Zuchu waga anakuja kumfanyia usafi? Mimi hata sijui, hata umuulize mwenyewe. Eti mboso ni Zuchu waga anakuja kukufanyia usafi? Huyo nani mboso? Huyo. Huyo nani? Au ndio unaenda mtaja mara kwanza na? Zuchu nini? Itakuwa Zuchu. Kama ni Zuchu anakujaga saa ngapi? Ah, unaanizaje mimi ndio tumuulize mboso? Mboso, kama ni Zuchu huwa anakujaga saa ngapi? Usiku wa manane. Ah! Usiku wa manane? Hii hatari sana Mr. Kibwe. Kweli itakuwa majeshi. Sasa mboso, kwa hiyo Zuchu akijaga usiku wa manane huwa anafanyaje? Anajilegeza. Anajilegeza? Sasa huyu. Afu nimesikia kwamba huyu anapenda sana kuiba nyimbo za watu. Kwa maana hata akifanya vikao huwa anapenda sana kuachungulia dirishani. Sio kweli wanazusha. Wanazusha wapi? Wewe ni mwizi, mbona hata ni mwenye najua? Acha uongo. Niacha uongo mimi? Oya, huyu anazalau, hebu mzingatie. Na uko